Mungu, wewe ndiye uliumba mbingu na inchi. Ukaumba pia na mwanadamu. Wewe ndiye mwandishi na mwelekezi wa filamu ya dunia. Hata ifikapo wakati wa ndoa, wewe ndiye ujuaye nani anamfaa nani. Ajutaye ni yule ambaye hajakushirikisha. Upatapo mke wala upatapo mme, mifupa mifupa yako, ubarikiwa pulamu nofu yako. Ndoa ilianzishwa na Mungu tokea zamani. Akasema mtu atacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Si wawili tena, wamekuwa moja. Mifupa mifupa yako, wamepatanishwa. Nofu ni nofu yako. Yesu ni ngome imara, unashekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ndoa peke yako bila nguvu zakalie waomba, mana ndiye mpaye mtu aliye mwendani wake. Aliyeumba mtu mume na mke, aliyechua mme bila mke, hajakamilika bado, lazima awe na msaidizi wake. Alichounganisha Mungu, wanadamu wasitenganishe, wamekuwa moja. Mifupa mifupa yako, wamepatanishwa. Nofu yako. Yeah. Inuka msifu Mungu, yeye afanyaye kazi sio na makosa. Ukimuna yule aliyeoa na aliyeolewa, sema ameoa pia ameolewa. Wasaye ni wewe, umpende mke kama nafsi yako, umtuze kama mwili wako mwenyewe, umlishe na kumlinda vema popote. Ampendaye mke hujipenda mwenyewe, anakuna mtu wa uchukiaye mwili wake. Ah baba, kupata mke ni neema, kumlinda mke wahitaji Mungu. Alindaye mchi bila Mungu akishaburi, kuijenga nyumba wahitaji Mungu. Ajengaye nyumba bila Mungu afanye kazi bure, uo wapo ndugu wahitaji Mungu. Ameolewa wala huyo ni mke wa mtu. Ameoa mpendwa. Ameolewa wala huyo ni mke wa mtu. Mke, mtii mumeo katika kila jambo. Mana mke mwenye kima ujenga nyumba yake, bali mpumbavu uibomoa kwa mikono yake mwenye. Wengi walisani wamejenga, kumbe wamejidanga, mana walijitengea bila.
this session because it is the important one that brought us here. And nataka niseme ni wakati wa harusi. Pigia Yesu makofi. Kevin Kanja Mwengi, ninapokea wewe, Margaret Watere Mumbi. Mimi, Margaret Watere Mumbi, nitakupokea wewe Kevin Kanja Mwengi. Kuwa mke wangu wa halali katika ndoa, na kukaa na wewe kutoka leo na kwa maisha yangu yote. Nitakupenda na kukutunza kwa ugonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa mema au kwa mabaya. Nitakuheshimu siku zote tutakapoishi pamoja na kupanda ndani yangu. Haleluya. Patapo mke wala upatapo mme, mifupa mifupa yako, ubarikiwa po na Mungu mfu yako. Ndoa ilianzishwa na Mungu tokea zamani, akasema mtu atacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Hai, wamekuwa moja. Mifupa, mifupa yako, wamepatani. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.